siku moja baada ya video hii ya bawabu kufichuliwa akidhulumiwa na dereva mmoja kugonga vichwa vya wanahabari imebainika kuwa ni jambo ambalo lilifikia vyombo vya usalama serikalini na mwanaume huyo kwa jina Justus kamoja amekamatwa ni tukio hilo lililofanyika mbele ya kamera za cctv katika eneo la komarok Face 5 a taarifa zinasema kuwa mlinzi huyu wa kike aliomba dereva kutia saini katika kitabu cha usajili kabla ya kuingia katika majengo haya jambo ambalo alidinda ila kutokana na kinachodiririka ni kuwa mwanaumwe huyu alikaidi amri hiyo na kuanza kumzaba makofi mlinzi huyu kama kawaida wakenya wakaingia katika mitandao ya kijamii kushutumu kitendo hiki cha unyanyasaji dhidi ya wanawake na, na kusema unakiuka haki za wanawake ambayo inatambulika katika siku 16 za harakati za kupambana na dhulma dhidi ya unyanyasaji ambayo ilizinduliwa rasmi hapo jana mtuhumiwa kutoka ambaye alimdhulumu mfanyikazi mwenza kajado alifikishwa mahakamani na kukana mashtaka ila mahakama ikadinda kumwachilia kwa dhamana kwa mujibu wa mwendesha mashtaka huenda ibrahim taia akaitilafiana na ushahidi na pia ikabainika kuwa alijaribu kuingia katika nchi ya tanzania kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tarehe 6 disemba mwaka huu naye justas kamoja ako kizuizini akingoja kufikishwa mahakamani baada ya uchunguzi na ushahidi kamili kukamilika kampeni ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake ambayo inalenga kuheshimu na kuongeza sauti za walionusurika ilianza rasmi jana na wanaharakati kuamua kuhamasisha dhidi ya ubakaji na unyanyasaji wa jinsia nyakati za amani au vita nikiripotia mwanga wa hebrew mimi ni ode francis